nchini Kenya ambako serikali imetangaza kuwa imefanya makubaliano na Urusi ya kuwazuia raia wake wasiandikishwe kupigana vita dhidi ya Ukraine. Tangazo hilo lilitolewa na waziri wa mambo ya kigeni wa Kenya Musalia Mudavadi aliyekutana na kufanya mazungumzo na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov mjini Moscow. Tangazo kuhusu makubaliano hayo limetolewa wakati umma wa Kenya ukiwa na hofu ya kuwepo kwa mtandao wa ulanguzi wa binadamu unaowezesha raia kupelekwa Urusi ili kupigana katika vita hivyo. Akitoa tangazo kuhusu makubaliano hayo, waziri wa mambo ya nje wa Kenya aliwahakikishia Wakenya kuwa nataka niweke wazi kuwa sasa tumekubaliana kwamba raia wa Kenya hawataandikishwa kupitia Wizara ya Ulinzi ya Urusi wala Wizara ya Ulinzi hapa Kenya. Hawatakuwa na sifa ya kujiandikisha kwenye operesheni maalum na tunataka kushukuru kwa hilo. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov, licha ya kusema kuwa raia wa Kenya walisaini mikataba ya kupigana kwa hiari, amesisitiza kuwa nchi yake inatambua hofu ya Kenya na kwamba tunaelewa wasiwasi huu wa Kenya. Kama ilivyo kwa taifa lolote, ni lazima serikali zote ziwajali raia wake, na taarifa zozote zinazohitajika kutoka kwenye ubalozi wa Kenya ulio Moscow kuhusiana na kila Mkenya ambaye yuko kwenye operesheni maalum zitapelekwa haraka kwa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Ripoti za kiintelijensia za Kenya zinadai kuwa zaidi ya raia 1,000 wamepelekwa katika taifa hilo lililo mashariki mwa Ulaya kufanya kazi kwa ahadi ya mishahara ya kuvutia. Kufuatia makubaliano hayo kati ya Kenya na serikali ya Urusi, Wakenya wamekuwa na hisia mseto baada ya serikali yao kutoa tangazo hilo linalowazuia kujiunga na jeshi la Urusi. Shisia Wasilwa alifuatilia namna makubaliano hayo yalivyopokelewa nchini Kenya na hii ni ripoti yake. Kenya na Urusi zimekubaliana kuhusu kurejeshwa salama kwa raia wa Kenya waliokuwa wakihusika katika operesheni za kijeshi za Urusi, pamoja na kulipwa fidia kwa wale waliojeruhiwa na familia za wale waliopoteza maisha. Hizi hapa ni hisia za Wakenya kuhusu uamuzi huo. Kuna watu walienda huko hata si wanajeshi, hawana training ya wanajeshi. Kuwa tu waende huko, wengine wamalizwe tu kwa vita, kwa sababu wale watu wako na sophisticated weapon Wakenya hawana. So inafaa warudishwe mara moja na hiyo recruitment ikome kabisa. Sasa nashindwa ni kusema ya kwamba serikali ya Russia inakataa ya kwamba ndio imeajiri hawa watu. Serikali ya Russia inakataa ya kwamba haiwezi kawalinda raia wa nchi za kigeni ambao wako na wao kwenye hiyo ni jeshi. Uamuzi huu unaashiria hatua muhimu ya serikali ya Kenya kulinda raia wake dhidi ya ushiriki katika migogoro ya kigeni, huku pia ukidumisha uhusiano wa kidiplomasia na Urusi katika sekta nyingine kama biashara, nishati na utalii. Kwa upana zaidi, kisa hiki kinaakisi tatizo la kimfumo linalokumba Afrika na dunia kwa jumla, ambapo ukosefu wa ajira na fursa unasukuma vijana kuingia katika mitego ya ajira zisizoeleweka ambazo wakati mwingine huishia kuwa hatari kwa maisha yao. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Mudavadi alisema swala hilo lilijadiliwa wakati wa mazungumzo rasmi ya pande mbili na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Chekai Musa ni mchambuzi wa masuala ya kimataifa. Ni kwa sababu hawana kazi nchini Kenya. Kwa hivyo Mheshimiwa Musalia Mudavadi anavyosema kwamba amefanya makubaliano na serikali ya Urusi ili kuzuia vijana wa Kenya kutafuta kazi kwenye kikosi cha Urusi, ni suluhisho gani ambalo amepeana kwa mamilioni ya Wakenya wengi ambao hawana kazi? Serikali hizo mbili pia zilijadili kukamilisha makubaliano ya kuanzisha tume ya kisheria ushirikiano wa kiuchumi ambayo itatoa mfumo rasmi wa kuendeleza ushirikiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Ni sehemu ya ripoti aliyotutumia mwandishi wetu Shisia Wasilwa kutoka jijini Nairobi. Tukitoka huko Kenya tuelekee sasa Tanzania. Tarehe 17 wiki hii taifa hilo liliadhimisha miaka 5 tangu rais wa awamu ya 5 John Pombe Magufuli alipofariki dunia. Katika kumbukumbu hiyo, viongozi wa dini, serikali, wanasiasa na taasisi mbalimbali walimuenzi wakiukumbuka mchango wake hasa katika ujenzi wa miundombinu na uwajibishaji wa viongozi wabadhirifu. Florence Majani alituandalia taarifa kuhusu kumbukumbu hiyo. Siku moja mtanikumbuka, na mimi ninajua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya. Huyo ni aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Joseph Pombe Magufuli, aliyejulikana zaidi kama buldoza au mtumbua majipu kwa zile mbinu zake za ufanisi na maamuzi magumu hata katika miundombinu na kupambana na rushwa. Ni miaka 5 tangu afariki dunia.
Katika misa ya kumuenzi, viongozi mbalimbali wa kiroho, kisiasa na wa kiserikali wameungana katika misa takatifu ya kumbukizi iliyofanyika wilayani Chato mkoani Geita. Kumbukizi hii imeibua hisia mchanganyiko za majonzi, lakini zaidi wengi wakiukumbuka mchango wake mkubwa katika uadilifu na ujenzi wa taifa, hasa katika miundombinu. Askofu wa kanisa la jimbo la Katoliki Rulenge Nkara, Mhashamu Severin Niwemugizi, aliongoza misa hiyo huku akisisitiza amani na kutaka kila Mtanzania atumike vizuri, na kisha kaongeza, lakini kutoka kwake tunajifunza moyo wa uzalendo, tunajifunza wema, na haya yote ni utakatifu. Makamu wa Rais Dr. Emmanuel Nchimbi ameshiriki misa hiyo akiambatana na Rais wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi pamoja na Waziri Mkuu mstaafu Kassim Majaliwa Kassim, Makamu wa Rais mstaafu Dr. Philip Mpango na aliyekuwa Naibu Waziri Dr. Doto Biteko. Kadhalika, viongozi wa kisiasa kutoka vyama vya upinzani walihudhuria misa hiyo, akiwamo kiongozi wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina. Wanadiplomasia na wataalamu wa sayansi ya siasa wanaukumbuka mchango wa Rais Magufuli kama mtu aliyethubutu na aliyeweza kuwaondoa maadui watatu wa Tanzania, yaani umaskini, ujinga na maradhi. Mwanadiplomasia na mhadhiri wa Chuo cha Diplomasia Tanzania, Profesa Wetengere Kitojo, anasema alifanya mambo makubwa katika Tanzania ambayo ameacha, na ndio maana mimi nasema amekufa lakini bado anaishi. Mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Shule ya Sayansi ya Siasa ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dr. Richard Mbunda, anasema Rais JPM alikuwa na maono ya miundombinu. Anakumbukwa kwa maono yake ya kiongozi, naweza kusema, ambayo kimsingi ndo anabaki kama urathi wake kwa Watanzania. Hayati John Joseph Pombe Magufuli alifariki dunia Machi 17 katika hospitali ya Mzena hapa jijini Dar es Salaam, ambako alilazwa akipatiwa matibabu ya ugonjwa wa moyo, na alizikwa Machi 26 nyumbani kwake wilayani Chato mkoani Geita. Naam, asante sana Florence Majani. Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimekubaliana kuchukua hatua za kupunguza hali ya wasiwasi baina yao ili kuhakikisha makubaliano yao ya amani yaliyosimamiwa na Marekani yanatekelezwa kikamilifu kufuatia mzozo wa mashariki mwa Kongo unaojumuisha makundi ya waasi na makabiliano ya kijeshi ya kila upande dhidi ya mwingine. Mazungumzo ya siku mbili yaliyofanyika mjini Washington kati ya wawakilishi wa Rwanda na Kongo yalimalizika kwa pande hizo kutoa tamko la pamoja ambalo kila upande umeahidi kuwa tayari kuendelea na mchakato wa amani na kupunguza misuguano baina yao. Tamko hilo limebainisha kuwa Rwanda haitajihusisha au itaacha harakati za kijeshi kwenye maeneo yanayotambulika kuwa ni ya Kongo, na Kongo itaongeza juhudi kuhakikisha kundi la waasi la FDLR linadhibitiwa na pia pande zote zinawalinda raia. Mazungumzo hayo ni ya kwanza kati ya pande hizo tangu Wizara ya Fedha ya Marekani ilipotangaza vikwazo dhidi ya jeshi la Rwanda na maafisa 4 wa ngazi za juu mnamo Machi 2. Kama ndiyo kwanza unajiunga nasi msikilizaji, makala hewani ni Afrika wiki hii. Huko Congo Brazzaville, Rais Denis Sassou Nguesso ametangazwa wiki hii kuwa mshindi wa uchaguzi uliofanyika Machi 15. Hayo ni kulingana na matokeo yaliyotangazwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo. Denis Sassou Nguesso amepata kura 2,507,038 sawa na 94.82% ya kura. Nganguia Engambe Angos amepata kura 8,700 sawa na 0.33%. Haya ndiyo matokeo yanayoonyesha Rais Denis Sassou Nguesso amechaguliwa kwa mara nyingine. Asanteni. Je vous remercie. Ni sauti ya waziri wa mambo ya ndani ya Jamhuri ya Kongo, Raymond Zephirin Mbulu, alipotangaza matokeo ya uchaguzi. Kwa matokeo hayo, Rais Nguesso ataendelea kuiongoza Congo Brazzaville baada ya karibu miaka 42 ya kulitawala taifa hilo. Wanadiplomasia na wachambuzi wa kisiasa walitarajia ushindi mwepesi kwa Sassou Nguesso mwenye miaka 82 ambaye alikuwa akichuana na wapinzani 6 wasio na umaarufu mkubwa. Vyama vikuu vya upinzani nchini humo havikuteua wagombea, vikilalamikia ukosefu wa uwazi, huku wapinzani wawili maarufu, Jenerali Jean-Marie Michel Mokoko na Andre Okombi Salisa, wakisalia gerezani kwa karibu muongo mmoja. Nchini Uganda,
Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Robert Chagulani amesema kuwa ameondoka nchini humo kwa muda baada ya kukaa mafichoni kwa zaidi ya miaka miwili. Chagulani alipinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliopita yaliyomtangaza rais wa muda mrefu Yoweri Kaguta Museveni kuwa mshindi, akidai kuwa kulikuwa na udanganyifu mkubwa. Tangu wakati huo alikuwa mafichoni baada ya kukimbia nyumbani kwake jijini Kampala, huku akisema alihofia kukamatwa. Lubega Emmanuel alituandalia ripoti hii. Kupitia ujumbe wa video wa dakika 5 aliyouchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa X, Bobi Wine alisema ameondoka Uganda kwa kile alichokiita majukumu muhimu nje ya nchi bila kutaja alikoelekea. It's laughable that for almost 2 months the entire security apparatus of Uganda. Ni jambo la kuchekesha kuwa kwa takriban miezi miwili vyombo vya usalama vya Uganda vimetumia mabilioni ya fedha za walipa kodi kunitafuta kila mahali, lakini wameshindwa kunikamata. Kwa nini? Ni kwa sababu wananchi wamenilinda. Vizuizi vya barabarani vimewekwa kila mahali. Magari yanapekuliwa na waendesha pikipiki pamoja na abiria wao kuvuliwa helmeti, hali ambayo imesababisha msongamano na usumbufu kwa wananchi. Inconveniencing citizens all on the orders of Museveni's son. Katika ujumbe huo, kiongozi huyo wa upinzani alisema akiwa nje ya nchi atafanya mashauriano na washirika wa kimataifa kabla ya kurejea na kuendelea na harakati anazosema zinalenga kuleta uhuru na demokrasia nchini humo. Pia alidai kuwa vikosi vya usalama vilizuia kampeni zake kwa kukamata wafuasi wake na kuvuruga mikutano ya kisiasa. Mpaka sasa serikali ya Uganda haijatoa kauli kuhusu madai hayo. Hata hivyo, mkuu wa majeshi ya nchi hiyo, Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mwana wa Rais Museveni, amewahi kuandika kwenye mitandao ya kijamii kuwa jeshi linamtafuta Bobi Wine, ingawa haijaelezwa waziwazi ni kosa gani angeweza kushtakiwa kwalo. Mchambuzi wa siasa za Uganda, Akola Mazima, anasema hatua ya Bobi kufanikiwa kuvikwepa vyombo vya usalama na kuondoka nchini inaonyesha udhaifu kwa upande wa vyombo hivyo. Ameongezea hivi: hatua ya Bobi Wine kuondoka nchini Uganda kwa kweli ni pigo kubwa kwa upande wa upinzani. Kwa hivyo kiongozi anapotoweka, chama hicho kina yumba vile vile na ufasi wake unaanza kudidimia. Chagulanyi Bobi Wine ameondoka, alafu Daktari Kizza Besigye yuko jela, amefungwa. Kwa hivyo sasa hivi upinzani unakosa kiongozi yule ambaye ataupa mwelekeo na namna ya kupinga au kukabiliana na sera mbaya za serikali. Bobi Wine ameendelea kusisitiza kuwa matokeo ya uchaguzi huo yalipora matakwa ya wananchi. Rais Museveni mwenye umri wa miaka 81 ambaye ameiongoza Uganda tangu mwaka 1986 anatarajiwa kuapishwa kwa muhula mwingine mwezi Mei mwaka huu. Taarifa yake Lubega Emmanuel kuhusu tamko la kiongozi wa upinzani wa Uganda Robert Chagulani. Na tukisalia nchini humo, hatua ya mahakama ya katiba ya Uganda ya kutupilia mbali sheria iliyorekebishwa mwaka 2022 kuhusiana na matumizi mabaya ya kompyuta imewaondolea watu wengi mashaka ya kusambaza taarifa mitandaoni. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya mahakama ya katiba kusikiliza shauri lililowasilishwa na makundi ya kiraia, wanahabari na jumuiya ya wanasheria, wakieleza kuwa imekuwa ikitumiwa kuwanyima watu haki ya kutoa taarifa na uhuru wa kujieleza. Katika kipindi cha miaka 4 tangu kupitishwa kwa sheria hiyo mwaka 2022, watu kadhaa wamefunguliwa mashtaka na hata wengine kuhukumiwa kifungo jela kwa madai ya kutumia kompyuta kusambaza taarifa zilizovunja hadhi na heshima za watu mashuhuri, akiwemo rais wa nchi na familia yake. Wanahabari na wachambuzi wa masuala ya sheria wametoa maoni haya kufuatia hatua hiyo. Ilikuwa inasumbua sisi kama waandishi wa habari, kwani kama wanasema kwamba usiongee juu ya mtu kabla hajapata upande wake, mara nyingine wanajificha. Kwa hiyo sheria kama hiyo kwa upande huu ilikuwa inakandamiza mwandishi wa habari. Hatua hii inawapa wana Uganda uhuru na nafasi ya kupumua, kwa sababu kulikuwa na uoga fulani. Swali muhimu linasalia kuwa, je, wale waliofungwa au wanaoendelea kuzuiliwa rumande kwa kuivunja sheria hiyo nchini Uganda wataachiwa au kuondolewa mashtaka? Wanasheria wanasema watu hao wana haki ya kuachiwa na kudai fidia, lakini huenda hilo halitawezekana. Mwanahabari John Kibego ana mtazamo huu. Kuna watu ambao wameitumia vibaya kwa nia mbaya. Kwa hiyo lazima sheria iwakabili, lakini sheria iwepo na itekelezwe kwa nia nzuri, itekelezwe kwa maslahi ya umma, sio kwa maslahi ya serikali ama matajiri.